Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Muniombe. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekea na mimi na nyinyi. Kwa sababu tunataka transform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni inchi ambayo inakopa madeni kiholela. Madeni karibu inazamisha inchi yetu. Na ndio nimesema, hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu inchi yetu kwa njia gani? So that we can have a country that is steady, that is stable, that is prosperous, and that carries the aspirations of the people of Kenya. Mimi nataka niwaeleze pia, bado tuko na vijana wengi hawana kazi. Si ni kweli jameni? Ndio tumepanga mambo ya housing, tunataka kuweka vijana. Mambo ya markets, tunataka kuweka vijana. Mambo ya digital jobs, tunataka tuweke vijana. Mambo ya industrialization na manufacturing, tunataka kuweka vijana. Na ndio umesikia mimi nimesema, ile bidhaa yote tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Hatuwezi kuendelea kuagiza kutoka nchi zingine. Mimi niwaulize watu wa Nyandarua, iko haki kweli ati vitu ambayo vijana wetu, kampuni zetu, viwanda zetu zinaweza kutengeneza, ati tuendelee kuagiza kutoka nchi zingine? Na hawa vijana wetu watapata kazi siku gani? Na uchumi wa Kenya tutajenga siku gani? Na ndio tumesema bidhaa ambazo tunaweza kutengeneza Kenya, chuma, simiti, furniture, diapers, sijui viazi, sijui nyanya, sijui mayai, ambayo inaweza kupatikana Kenya, tuende tununue kutoka nchi nyingine? Hapana, hapana, no. So hiyo ndio barabara yetu. Watu wa Nyandarua tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Munasema niunde serikali nyingine ya kuunganisha Kenya mzima? Kenya itaunganisha Kenya mzima? Hebu nione kwa mikono wala anasema hiyo mna. lakini mtaniombea. Ndio nipange vizuri. Na Mungu anisaidie. Ndio Kenya iunganike. Asante sana. Mimi nataka nikubaliane na Deputy President ya kwamba pombe haramu, madawa ya kulevya haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi. Nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu waangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. Hiyo biashara haramu ya kuuzia watoto wetu sumu na madawa ya kulevya lazima ikome. Na mimi nataka niwaambie provincial administration kutoka kwa chief, kutoka kupitia kwa assistant county commissioner, all the way mpaka regional commissioner, they must be on their alert. Na counties pia washughulike kuhakikisha kwamba kuna sheria ya kuhakikisha kwamba mambo ya kupatiana leseni kiholela, ati center moja kama hiyo iko baa 20, sijui baa 5 kwa center kidogo hapo, na inafunguliwa kutoka asubuhi mpaka saa 7 ya usiku. Jameni, hata mtu anafanya kazi, si anaenda saa 2 anatoka saa 11? Kwani hii pombe inazidi kazi ile mtu anafanya? So tumekubaliana mambo hayo lazima tukomeshe Kenya mzima. Wale wanatuuzia madawa ya kulevya wanapitishia njia ya bandia, wanapitishia Mombasa, wanauza mpaka kwa maduka huku mashinani. Hiyo barabara pia nimebadilisha wale wanaosimamia hiyo kazi, ndio tuhakikishe ya kwamba nchi yetu iko salama. Mimi pia nataka niulize wazazi, sisi wote
mimi nikiwa mmoja wao ya wazazi, kila mmoja wetu ajukue chukumu tuchunge watoto wetu, kwa sababu hii kazi haiwezi kufanywa na serikali peke yake. Sisi wote lazima tushirikiane. Wewe pia kama mzazi, tuchunguze watoto wetu, tuwazungumzie, tuwaombee, makanisa watusaidie, ndio tuweze kuwa na nchi ambayo inaheshimu Mungu na nchi vile vile ambayo iko na nidhamu na iko na mwongozo sawa sawa. Tumekubaliana jameni? Wazazi mtatusaidia pia na nyinyi nyumbani kuchunga hii maneno? Ama namna gani? Mtatusaidia? Ndio kazi hii, mkituachia sisi peke yetu itakuwa ngumu, kwa sababu watoto pia ni watoto wa Kenya na ni watoto wetu pale nyumbani.